Karibu sana katika channel Richstar, na siku ya leo na tutorial ya Adobe Illustrator nikikufundisha jinsi gani tunavyoweza tukakopi vitu na tukavipaste lakini kufuata shape ya duara. Ninaposema kufuata shape ya duara maanisha nini? Kwa mfano, unaweza ukaona hizi vitu vyotengeneza. Hii ni saa. Sasa kama ni saa, kuchora shape, labda kuchora shape kama hivi, kishape kidogodogo kama hivi, na uanze kuvipanga kama hivi, ukopi tena, upesti, uzungushe, uanze kuvipanga hivi, emona hivi, na wakati huo la tuashumu saa haipo, unapanga hivi, unaenda hivi. Ni kazi ambayo itachukua muda sana, wakati kuna tools ambazo zinaweza zikafanya hayo mambo kwa haraka haraka. Na mfano huo pia tunaweza tukauona hata kwenye hii logo, ya Azam TV ilivyowekwa, imetumiwa staili hiyo hiyo ambayo ilivyofanywa. Kwa hapa nataka nikuonyeshe. Sasa ili tuweze kufanya hivyo, tunaweza tukachukua mfano wa logo ya Azam TV kufanya hivyo. Kwa utakachokifanya, nitachukua hii, nitaiweka hapa, nitaenda copy, nitaenda paste, nitaiweka pembeni tu hapa. Kwa tu assume sasa tunataka kutengeneza hiyo kitu ambacho tunataka kukifanya. Kwa haraka haraka tu nitachora kitu ambacho ni square. Kwa hiyo nitachora kwa haraka haraka hapa hii shape nyingine ambazo hazihusiani kabisa na tutorial yetu, lakini nitazitumia katika kufundishia jinsi gani tunavyoweza tukazi copy na kuzipaste shape na zikaweza kuzunguka duara, yani zikazunguka kama mduara kama unavyoweza kuona hiyo logo ya Azam TV. Lakini pia mfumo unaweza kuitumia katika kukopi na kupaste vile vidoti vinavyokuwepo katika saa ya ukutani. So sasa tumefika kwenye ile sehemu maalum ambayo tulikuwa tumesema kwamba ndio tutorial yetu ya leo tutakayojifunza jinsi ya kufanya. Kwa hiyo natumaini umejiandaa kuweza kuona jinsi gani tunaweza tukafanya. Anyway, sasa huyu amechora shape hivi ambayo ni iko pembe tatu. Kwa nitachora pembe tatu, kwa maana nita double click afu ndasema 3 sides, maana yake pembe tatu, nitaweka okay. Umeona? Baada hapo nitazoom kama hivyo unavyoweza kuona. Nitaka scale katakuwa kadogo kama hivi. Alafu nitaweka white au naweza nikaweka kwanza nyekundu ili niweze kuona. Lakini baada hapo utaenda utachora tena kaduara kadogo. Kaduara unaweza ukakapa rangi ya njano mfano. Kama hivyo. Utaweka hapo kama hivyo. Kwa utahakikisha una zoom uweze kuona, kwa sababu inabidi uattach chini kabisa hapa. Hivi kwa utaenda hapa kwenye snap utazima ili uweze kusogeza free kama hivi. Hapo imekutana. Unaona? Kwa hakikisha pia kimekaa center kama hivi. Maana ukikosea tu kaweka pembeni inakula kwako. Unaona? Kwa baada hapo utaenda object au uta right click hapa alafu utasema group. Baada ku group utaselect hivi, utaenda kwenye effects, utaenda transform and distort, utasema transform. Sasa kwenye transform hapa ndo watu wengi sana wamekuwa hawafahamu kwamba kuna uchawi ambao unaweza ukafanyika hapa. Sitazungumzia kwa undani vivitu vina maana gani, lakini naomba kwa sasa hivi weka kama hivi nilivotiki kama hivi, alafu nenda sehemu ya chini hapa kwenye vidoti, hakikisha kidoti hiki kimehamia chini hivi, maana yake hivi. Baada hapo sasa utasema unataka copy ngapi. Kwa mfano utaweka tick preview, labda ukisema unataka copy 4, labda 4, afu utaenda kwenye utabonyeza tabu ili uweze kuona. Umeona? Lakini hatuoni kitu kwa sababu hatujaweka engo. Kwa hiyo engo ili uweze kuwa sambamba lazima ufanye mahesabu, lakini mahesabu haya ni madogo au ni marahisi, kwa sababu hata mtu ambaye hajaenda shule ya hesabu anaweza akafanya. Kwa hiyo andika tu 360, utaweka alama ya hii, maana yake kugawanya kwa 4, maana yake itakuja hivi. Umeona ilivyokaa? Kwa sisi hizi ni chache, tunataka nyingi kadri tunavyoweza. Kwa hiyo tunaweza tukasema labda tunataka labda copy labda tuseme copy 60. Kwa kama nataka copy 60, nitaenda kwenye 360 ganya kwa 60. Kama hivyo unaweza ukaona zilivyokaa. Kwa hiyo labda nasema nataka 60, nitaweka okay. Baada hapo ta zoom out. Umeona kama hivyo. Nitachukua hiki kidude, umeona, nitakishika kwa sababu ni shape moja ila tumeapply to effect. Kwa hiyo nitaenda kuhakikisha kimekaa katikati labda hapa hivi. Nitazoom kimekaa katikati kabisa. Umeona? Au kuweza kuhakikisha ipo katikati, unaweza kuziselect zote hizi, na hizi na huyu, ukasema group. Baada ya group after select tena utasema align center na hivi center. Umeona? Kwa sababu huyu video kae hapa hivi. Anyway, sasa tunatakiwa kukifanya ni kubadilisha rangi. Unaweza ukabadilisha rangi, utaselect mmoja huyu, utabadilisha rangi, utaweka white. Umeona? Unaweza ukaona wote wanabadilika rangi. Sasa cha kufanya hapa ni kumshikilia huyu. Umeona? Double click huyu, maana yake wewe kwenye isolate mode utaenda utampandisha juu hivi. Lakini hakikisha amekaa katikati. Kama hapa hivi. Amekaa katikati. Ukimpeleka tu pembeni umekula kwako. Kwa hiyo amekaa katikati kama hivi hapa. Kwa unaweza ukaona imefanyaje? Imepishana. Na ikipishana maana yake umefanyaje? Umekosea. Umeona? Kwa unaweza ukasogeza hivi juu, ukasogeza pembeni kama hivi. Umeona? Kwa utam double click tena. Umeona? Kwa utamsogeza mpaka utakapoona amekaa ndani kama hivi. Umeona? Lakini pia ukitaka kuedit labda vitu unaona imekaa karibu sana, utakliki hapa, utaenda kwenye transform, itakuja hivi. Kwa labda imekuwa 60, labda unaweza ukasema labda unaweza ukasema labda 30. Umeona? Preview 30. Kwa kwenye 30 utasema 360 gawanya kwa 30. Umeona? Kitu kama hivyo. Preview unaweza ukaona hivyo imekuja lengo 12. Unaweza ukaona zimeachana nafasi kama hivyo, au unaweza ukasema 30 ni nyingi, unaweza ukasema 36. Umeona? Kwa ina maana 360 gawanya kwa 36 inakuja kitu 10 kama hivyo. Umeona kama hivyo. Kwa baada hapo unaweka okay. Umeona kama hivyo. Kwa sogeza kama hivi au sogeza hivi. Umeona kama hivyo. Simple. Lakini pia kama ndani yake unataka uongeze kitu unaweza ukafanya. Kwa maana unachotakiwa kukifanya ni kumkliki huyo kama hivi. Labda ukasema unataka uweke kimstari ndani yake, unaweza ukaweka kimstari. Kwa maana tazoom hapa uweze kuona nachomaanisha ni nini. Kwa mfano ukichora kimstari hapa hivi, kimstari hivi, maana hakikisha umemselect huyo, kamchora kimstari ndani yake labda hapa hivi. Unaweza ukaona zinatokea nyingine hivyo ndani yake. Umeona? Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya hapa, unaweza ukaenda ukachora tena shape nyingine au hizi utakachotakiwa kukifanya, ukaenda object, expand appearance kama hivyo, ukaloki hawa wengine wote, ukawaloki ili siweze kuwa select. Ukamselect tu huyu. Utasema ungroup. No. Ungroup tena. Ukadelete huyu. Umeona? Kwa ukaenda huyu, ukagroup. Kwa unakuwa na shape zako kama hivyo. Labda ukakopi, ukaweka pembeni, ukaexpand tena kama hivi. Umeona? Baada hapo ukabadilisha, ukasema iwe rangi ya pinki kama hivyo. Kwa ni vitu kama hivyo tu. Unaweza ukafanya practice uweze kuona jinsi gani unaweza So kama hujaelewa, labda tufanye mfano wa mwisho, ambao katika mfano wa mwisho huu tutatumia shape. Taidelete nianze kutengeneza upya kabisa. Nitaenda kwenye shape tool rectangle, nitachora shape kama hivi. Lakini shape nitaenda kwenye direct selection tool, nitaiadjust juu iwe pana kidogo kama hivi. Kama unaweza kuona, na huko nako nitapeleka pembeni kidogo hivi. Baada hapo nitaenda kwenye gradient tool, nitaapply gradient hii ambayo nimeitengeneza kutokana na rangi zilizopo mundani. Theory yetu kama ilivyo ya mwanzo, nitaichukua nitaiweka pembeni hapa. Nitazoom, nitaenda kwenye kiduara kidogo, nitashikilia shift, nitachora kama hivi. Unaona kama hivyo. Ndani ipo center. Unaona. Sasa ni hapo ndipo kati, labda niweke hapa ya shum ndo katikati. Nitakibadilisha rangi, nitakiweka labda rangi hiyo hapo. Nitaenda object, nitasema group, nitazoom out kama hivyo. Nitaenda object, nitaenda kwenye effects, transform. Baada hapo nitahakikisha kiko chini hapa. Nitaweka preview. Nataka ziwe nyingi zizunguke. Kwa kama kawaida nitaandika 60, ambapo hapa itakuwa ni sawa na 6. Umeona kama hivyo. Baada hapo nitaweka okay. Na nitaenda object, expand appearance. Umeona kuna mmoja hapa anazingua huyu. Umeona ndo tutaenda range, send back. Umeona huyu anazingua. Kwa kama anazingua huyu, utamchukua kwenye engo hapa, utapunguza kama hivi ili ajaribu kukaribiana sana wenzake kama hivyo. Tayari kwa unaweza kaona mambo mukide. Kwa nitenda utasema group, nitenda fit on screen kama hivyo. Baada hapa sasa nitamchukua huyu, nitamcopy na kumpaste, nitamweka hapa. Nitachukua huyu nitamweka juu, lakini nitenda range, send back kama hivyo unavyoweza kuona. Lakini sasa hapa itabidi mtanue vya kutosha kama hivi. Unaona kama hivi unaweza kuona. Nitachukua huyu, nitamweka hapa hivi. Kwa nitaenda, nitalight click, nitasema make clipping mask kama hivyo. Unaweza kaona. Kwa hiyo ndio tutorial yetu ya leo ambayo nilipanga nikufundishe. Kumbuka kubonyeza button ya kusubscribe, lakini pia kuandika mapendekezo na maoni yako. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kujifunza kwa undani zaidi kuhusu Adobe Illustrator, ninazo CD za mafunzo ambazo unaweza ukajipatia, ukajifunza mwenyewe ukiwa chumbani kwako, nyumbani kwako, muda wote.